أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Napenda kuzungumzia katika hii mada ya clip yetu leo kuhusu alama za kiyama na dalili za kiyama, alama kubwa ambao tayari zimetokea, na niko na bishara nataka kuwapatia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho wa hii clip kuhusu al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar. Al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar ambao alitubashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atakuja katika akhir zaman. Kwa hiyo na subra na mimi katika mwisho wa hiyo clip nitakupatia hiyo bishara ni kueleze al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar ni nani na yuko wapi. Sasa kama tunavyozungumza katika hii mada kuhusu alama kubwa ambayo ishatokea, na kama tunavyoona kila siku katika mitandao na katika vyombo vya habari, kila siku tunaona alama za kiyama dhahir na zinaonekana kila siku mbele yetu, na alama kila moja ni kubwa kuliko mwenzake, kama vile alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alama za kiyama zitafuatana kama tasbih, kila moja kubwa kuliko mwenzake. Kalia mfuriko wa maji gharka ambao maafa yatokea katika huu ulimwengu kila siku, kila moja alama kubwa kuliko mwenzake. Angalia mbingu inavyopiga maumeme zake radi, na hii mvua ya mawe ya barafu, mfuriko ya maji kila pahala, watu wamekosa makao kila siku. Angalia hiyo jiwe la moto na isiki ya moto inapiga. Hizi zote ni alama kubwa kubwa za kiyama. Zilzala imetokea kila pahala, tumasikia nchi nzima imepigwa na zilzala, ikaisha, watu hawana makao, hawana manyumba tena, hakuna umeme, hakuna maji. Tunapata habari hizo katika vyombo vya habari kila siku, na kila siku alama za kiyama zaongezeka, zinakuja kubwa kuliko mwenzake. Kali ya volcano hiyo, alama ndogo ndogo zote zimeisha. Wanawake kutembea tupu tupu zinakuwa nyingi, wanawake kuosa haya, na Waarabu kujenga nyumba za ghorofa ma skyscraper, na nyimbo na riba na ulevi kwa halali. Kila hii jua mbili zimetokea, hiyo imetokea North Post, hiyo moja ni jua na nyuma yake ni kaukab al-adhab ambao unaitwa Planet X, ambao nataka kuzungumzia katika hii clip kueleze. Hizi zote unazoiona fadhaa katika ulimwengu, watu kuuawa bila sababu, watu kuuawa bila sababu, wala hawajui sababu ya kuuawa nini. Masunami kutokea mara kwa mara, na kila tsunami inakuja, kila adhabu kubwa kuliko mwenzake. Hii imetokea Indonesia, hii yote kwa sababu ya mvutano baina ardhi na kaukab al-adhab ambao wazungu wanaita Planet X Nibro. Nibro Planet X, fungua katika Google, fanya research, andike Nibro Planet X, utapata habari zake. Hii kwa sababu ya mvutano ya hiyo kaukab al-adhab, kila ikisogea na adhabu ya Mwenyezi Mungu yasogea, ni ile adhabu ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia itakuja katika zama za mwisho. Katika surah ad-dukhan Allah Subhanahu wa ta'ala asema, fartaqab yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin yakhsha an-naasu hadha 'adhabun alim sadaqallahu al-'azim. Na Allah Subhanahu wa ta'ala asema, was-samaa'i wat-taariq wama adraaka mat-taariq an-najmu ath-thaaqib. Angalia hii vivumba ambao zatokea mara kwa mara, hii adhabu ambayo iko mlangoni tayari ishasimama. Wazungu wameona kwa jicho la science kwamba hii jambo litakuwa na liko karibu, haliko mbali. Hii adhabu itatokea katika zama zetu mimi na wewe, katika siku za usoni zinazokuja. Katika siku za usoni zinazokuja itatokea haya mambo, na dunia kama wewe itegemea bado iko, basi imeisha ndugu yangu, dunia ya aga. Hiyo nyumba yako nzuri uliyojenga ukatoa ghali na rahisi kwa ajili ya kupata hiyo nyumba yako au kupata mali yako au ghorofa yako, itakuwa habaan manthura. Kwa hiyo tulete toba, tulete istighfar, turudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu, tumombe rehma kwa rehma yake Allah Subhanahu wa ta'ala, tumombe kwa rehma yake atusamee madhambi yetu, atuingize katika rehma yake, turudi nyuma, tulete toba. Hii ndio adhab ambayo inaokuja. Hii ndio adhabu ambayo yatuongoja sisi, na wazungu wameona kwa jicho la science na jicho
la kwa njia ya kufanya research na science na kusoma vitabu. Hii saiha watu ikipiga, watu wanakufa. Wona wametua sinema, wanajua kitu gani chaendelea kutokana na kusoma Qurani na Bible na kufanya utafiti. Wamejitoa katika climate change. Wanajua climate change ni wasting of money, ni kazi ya bure, hakuna faida, kwa sababu wanajua kuna kitu yaja. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qurani, tafsiri yake ni hiyo, Surat Ad-Dukhan, a'udhu billahi minash shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin yakhsha an-nas wa hadha 'adhabun alim, sadaqa Allahul azim. Ndio wao wakaelewa hiyo kitu, wakajitoa katika climate change. Wanajua si climate change au global warming au natural disasters, ni adhabu hii kalia. Wao wameona kwa jicho la science, angalia hii adhabu vile alivyo describe Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Hii inarusha mawe ya moto sijin, tarmihim bihijaratin min sijin. Hii ndio hijaratin min sijin, mwanzo inarusha naizik hijaratin min sijin, kisha hiyo ndio jahannam sijin. An-najmu at-tariq, kasikia an-najmu at-tariq ndio hiyo. Fa idha ra'awha min makanin ba'id sami'u lahu taghidan wa safira takadu tamayyazu min al-ghayb kullama ulqiya fiha fawjun salam khazantu wa lam yatikum nadhir. Ndio hii hapa inaokuja. Hii wametoa sinema wao realistics, kukueleza kwamba haya mambo ndivyo yatakavyokuwa hivi, kutokana na description ambayo inatokana na Qur'an na Bible na Taurat. Ona hii kitu kipiga itakuwa hivi, 50% ya ulimwengu itaangamia. Allah subhanahu wa ta'ala ataokoa wale wanaowataka, na wale watakaoangamia wataangamia, watamalizwa. Wale wanapiga vita dini ya Allah, wanataka kuzima nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio utakaoangamia. Kila mtu ana jiwe lake. Ikiwa wewe wapiga vita dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bishara yangu ambayo nakupatia yatoka na Yemen, mji wa Sanaa, na mtu mwenyewe ambao ni Imam al-Mahdi, sifa yake anaitwa Nasir Muhammad al-Yamani, ni mtu wa kawaida atoka mji wa Yemen Sanaa. Nasir Muhammad al-Yamani, najua utasema Mahdi katika hadithi asema Muhammad bin Abdullah jina lake, na wengine mashia asema Muhammad al-Askari, lakini hujja si katika jina wala si katika sura, bali hujja iko katika sultani al-ilm. Al-Imam al-Mahdi ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ahli al-bait, na yeye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, shabihi ar-rasul, aliyofanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, amifanana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muangalie sura zake, na Mtume na yeye wamefanana, na yeye asema hujja yake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfahamisha kwa wahi tafhim kwamba yeye ni Imam Mahdi, amemwongezea ilmu alkitab, na hakuna alim wala jahil atamjadiliana na yeye katika masala yote ya kidini isipokuwa atamshinda. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamfahamisha atumie mtandao kwa hikma, kwa sababu ulimwengu mzima utakuwa unaweza kumfikia yeye, na yeye ataweza kuwafikia watu wote kwa wakati mmoja. Na waalika wanazuoni wa ulimwengu mzima wa Kiislamu na Wakristo na Mayahudi waingie katika website yake, wajadiliane na yeye katika masala ya dini, kwa katika masala ya Qur'an, na yote atakaomshinda katika masala moja katika masala 999 akashindwa swala moja tu, basi yeye si Imam al-Mahdi. Na ametufafanulia siri nyingi sana katika kutokana na Qur'an. Sadduul Qarnain imejengwa wapi? Ajuj na Majuj ni nani? Ardhul Mashriqain iko wapi? Na hawa ma aliens ni nani? Na hawa ma greys ni nani? Watoka wapi? Asili yao watoka wapi na nani? Siri nyingi ametutolea, majini ni nani na asili yao ni nini? Fitna Dajjal na Dajjal ni nani? Fitna Dajjal ni nini? Na almasih ad-dajjal ni nani? Almasih al-kadhab ni nani? Na atoka wapi? Na fitna yake ni nini? Ametufundisha siri nyingi ambazo sisi hatujui, zinatoka kutoka Qur'an. Ametueleza dajjal atakuwa
wapi, atatoka wapi, atafanya nini, na fitna yake ni nini, na vipi taepukana na fitna yake. Na akatufahamisha mambo mengi ambao sisi alikuwa hatuelewi kuhusu hii fitna Dajjal. Na ni fitna kubwa, ni fitna akhir zaman. Dajjal anakuja pamoja na Imam Mahdi, wote wanafuatana pamoja. Rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala amemtanguliza Imam Mahdi kabla ya Dajjal, lakini Dajjal naye yuko mlangoni, hayuko mbali. Na Isa bin Maryam pia yuko mlangoni, hayuko mbali. Na akatufahamisha kuhusu ashab al-kahf na ardhi al-mashriqain. Ardhi al-mashriqain iko wapi? Na kama alivyowaambia, Saddu Dhulqarnain imejengwa wapi? Anaitwa Nasir Muhammad al-Yamani, atoka Yemen, mji wa Sanaa. Ni mtu wa kawaida, na kama alivyowaambia, ni mtu wa kawaida, lakini yeye amefahamishwa kwa ndoto kwamba yeye ni khalifa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na al-Mahdi al-Muntadhar, na ni katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kizazi chake kinatokana na Nabi Sayyidina Fatima, kizazi cha Sayyidina Ali bin Abi Talib, shabihi rasul, aliyofanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maumbile, ya maumbile yake amefanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni kizazi cha Mtume na kutokana na Mtume. Lakini hujja yake asema si katika jina wala si katika sura, bali hujja yake ni katika sultani al-ilm. Yoyote ambao wanataka kujadiliana naye, aifungua mtandao katika website, aingie katika mtandao, wafasi wake wote wanaona, ulimwengu mzima wanaona, ajadiliane naye. Akimshinda katika masala moja tu, basi yeye sio Imam Mahdi. Na Mwenyezi Mungu amemwamrisha atumie mtandao kwa hikma, kwa sababu ni rahisi kufikia watu wote wamfikie, na yeye ni rahisi afikie watu wote kwa wakati mmoja, bila kufunga safari na kupata shida ya kusafiri kwenda kumtafuta, wala bila yeye kupata shida ya kufunga safari na kuenda kuhubiri msikiti huu na msikiti huu na msikiti huu, kwa sababu ulimwengu umekuwa mkubwa. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia atumie mtandao, atumie neema ya neema ya zama hizi, neema ya internet. Allah akamfahamisha atumie neema ya internet ili afikishe da'wa yake, na wafasi wake watakuwa wanaweza kumfikia, na mtu yote ambao mwenye swali atakuwa ni rahisi kwake kumuuliza swali, ikiwa yeye amekaa ndani ya nyumba yake na amekaa kwenye sitting room yake juu ya kochi au midali ya juu ya kitanda. Lakini da'wa yake asema kwamba da'wa ya kwamba Uislamu ni dini ya amani na dini ya salamu, na kwamba tuache kufarikiana katika madhehebu na wa makundi mbalimbali katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na asema kwamba hakuna kulazimishana dini, na Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamirisha kwamba tuue watu kwa ajili ya walazimisha waingie katika Uislamu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amesema, amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la ikraha fid din, hakuna kulazimishana katika dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin, yewe Muhammad utalazimisha watu paka waingie katika Uislamu? Na Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun lakum dinukum wa li din, ewe sema Muhammad kwamba siabudu mnachoabudu wala nyinyi hamuabudu mnachoabudu, nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yenu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala Uislamu ameleta kufikisha ujumbe kwa njia ya kufanya da'wa kwa njia ya hikma na busara, na juu yetu kufikisha ujumbe kwa njia ya hikma na busara, si kwa kutumia upanga na kuwalazimisha watu kuingia dini na kumwaga damu kwa watu kwa ajili ya waingie katika Uislamu. Hiyo hakuna katika Uislamu, wala sio maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali dini ya amani, dini ya salam, na kila mtu ana haki kuabudu anachotaka. Na kila mtu ana haki ya kuabudu anachotaka, akitaka kuabudu ng'ombe, akitaka kuabudu jua, akitaka kuabudu moto, akitaka kuabudu binadamu wenzake. La ikraha fi din, inma alayka alhisab wa alayna albalagh, wala inma alayka albalagh wa alayna alhisab, hakuna kulazimishana katika dini. Wewe juu yako kufikisha kwa njia ya da'wa, na Mwenyezi Mungu juu yake kufanyia watu hisab. Usilazimishe watu kuingia katika Uislamu na kumwaga damu kwa ajili ya kwa hujja,
ya kwamba yeye huyu mtu si Muislamu, ama kwa hoja kwamba watu lazima waingie katika Uislamu. Hakuna hiyo. Na ameleta, amekuja kuleta uadilifu na kuondoa dhulma ya binadamu juu ya binadamu wenzake, na kubagui Muislamu au usipokuwa Muislamu, na amefahamisha mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu yangu, ingia kwa mtandao usome, na wewe mtu mwenye akili yako utapima. Na Allah Subhanahu wa ta'ala alisifu watu ambao wenye akili, akasema ulul albab alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kwa mwisho hii video ushare ile patikane faida na manufaa kwa jamii. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.